Senator wa bunge Mama Moses Wetangula amekuwa kinara wa muungano wa NASA. NASA ehe. Yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Naam. Ambacho kiko ndani ya NASA. Na pia amesema yeye kwamba 2022 pia atakuwa debeni. Yes. But we seek to know kama yeye bado yuko katika NASA? Na kama mrengo wa NASA bado upo? Kwa sababu tunao ulikufa kitambo sana. Tunasikia mizozo ya ODM na Wiper hapa na pale, we are not very sure about this NASA thing. Naam. Si ndio bwana? Yep. We need to hear kutoka kwa mheshimiwa Weta. Good morning, Radio Taifa. Hello, Boni Mosambi. Naam. Ya, naitwa Josephat. Yes, kutoka wapi Josi? Kutoka Kiomo Mwingi. Karibu sana. Maoni yako ni yapi? Ya, mchango wangu ni hili. Mm. Watu wa Wiper wanafaa kuelewa mashindano. Mm. Uchambuzi ni mashindano. Naam. Na kwa sababu uchambuzi ni mashindano, mm, ajili ya sumu ya kupinga uchaguzi, mm, ilikuwa wambie waende kwa debe tena. Mm-hmm. Na sumu ya alikuwa amesimama na ODM. Mm-hmm. Sasa itakuwa na mnangani. Yeye alipinga uchaguzi kwa kupenda kwake, na alikuwa amesimama na tikiti ya ODM. Mm-hmm. Itakuwa na mnangani ODM imwambie hautasimama na tikiti ya chama chetu. Kwa hivyo hiyo ni kubwa sana. Itakuwa kubwa sana. Ni hao ni Wiper iwache, ndipo iwache, na wale wakabiliane na Sumra. Okay. Asante kwa maoni yako ndugu yangu. Baada ya kupokea maoni yako msikilizaji, tutakuwa sasa tunasema na mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ni seneta wa kule Bungoma, eh? Yes. Mm-hmm. Na amekuwa kinara mwenza katika muungano wa NASA. Tueleze, is this NASA alive ama ilikufa? Maana siku hizi boni yes, atusikii NASA, NASA hao hakuna, eh? NASA. Na pia kuja pamoja eti tuwaone katika yani mkutano mmoja. Ni long time sana. Katika Twitter kuna Robert Kip Korira anasema amezungumza kuhusu NASA, akasema kwamba siku hizi hakuna NASA especially baada ya handshake. Ni kama mbe Raila alienda Jubilee. Wanasema hivyo, eh? Yes. Raila alienda Jubilee, kwa hivyo hakuna NASA yote pale. Alafu kuna Victor Family amezungumza kuhusu uchaguzi mdogo wa kule Embakasi South, anasema kwamba ni demokrasia na haki ya wote wawili kusimama, yule ambaye atakuwa ameshinda basi itakuwa ni bahati yake. All right.